sasa Pepi, don't worry. Unajua, you are my butterflies. Unajua namna hiyo. Eh, hii nyumba yote ni yangu. Sasa nimeona huko ndani hakuna hata tu. Sikia huko ndani. Eh, tukae hapa hivi. Si basi nyumba ni yangu, ni sawa. Exactly. Sasa hii ni yako. Inafanya. Hii ni ya kupola ukali nayo. Ugali na miwa? Sindia Pepi. Kwanza hata kisi ikwapi kwanza kutakata ugali kwanza? Ikwapi kisi kutakata ugali kwanza? Usijali mabe ya kisu kwa waje yeye. Ukitaka tukosane, kata hiyo ugali na kisu. Kitwetu sisi ya tukati ugali na kisu wacha kitoke. Sasa kulaje kama ija katakatwa hivyo tuwafaa kulaje ugali kiwa hivi? Ukitaka kukata unamenya tu naanzia chuchu unakata tu kuanzia chuchu na mna hivyo. Haya, tonu wani. Sasa mboga iko wapi? Simboga ndio hisi, ndio hisi mboga sasa. Ndio mboga sasa? Si ndio mami, nini Pepi? Na shiku mwanga mayeno, mayeno ugali na kuliongaje. Si ndio? Kwa mboi ni kuanzi na kuliongaje na ugali. Sasa fanya hivi, wee tonu wani. Hii ni yako. Shikilia. Hii ni yako. Hii mara moja ni yako. Haya. Na hii ni yangu. Na hii bado ni yangu. Unaona? Haya. Na hii sasa hii tutakata chuchu na mna hivi. Alafu tunapima. Kani ndogo. Hii tunatoa kidogo. Hii tunatoa kidogo. Hii unamwambia. Sasa tunatoshana. Eh. Sasa hii ni yako. Sasa hii nini sasa hii? Hii nini seriously? What is this? No, si nimboka. Nimboka mami. Nimboka. Smoky na ugali tena. Really? Chinja chinja hii kidogo. Na mna hivi. Sasa tunatoshana, si unaona? Sasa tunatoshana. Ah, hii ni yako. Hii ni yangu. Shika ni shikilia tu namna hivi. Shikilia tu namna hivi baby. Shikilia ende namna hiyo. Ndako yaanza. I love you. Kama ni mapenzi. Chumvi pia iko hapa. Usiwe na wasiwasi. Naeka kidogo na mna hivi. Seriously? Chuchu. Naeka tena. Chuchu kidogo. Chuchu. Uko sawa kweli? Uko sawa kabisa kweli? Mimi nitiapo nipa GSV sausage na ugali hapa hata hajakatakatwa mara sijui smokey hapa nusu. Mimi wa nitisasta. Haungepika tu mboga? Sorry, ni nitisat. Si ndio uko ni wali. Makosa. Kwani mliamua kukulia nje? Ndani hatuwezi kaa kwa sababu kuna joto sana. Naona tu tukuje tukulie tu hapa nje. Unakulia tu hapa nje. Hata singe kuja tu kukusumbua. You know you are busy. Ni kweli. Ni ile maneno. Ndio Ile maneno. Sasa mzee na wewe hata nilikwambia hiyo maneno mengine ni ya kuongea kwa nini? Unajua silikuwa amebaki. Kuna shida? Kuna shida mahali? Kuna shida. Ni ya tano. Sawa sawa. Mzee vitu zingine sisi tuongea hapa. Unaita nani mzee? Na ndio nisa kwa tasa mara ngapi kuniita mzee? Mzee mimi ni baba yako? Cheza chini. Ni cheza chini tukaenda wapi? Chini wapi? Mzee. Sikia. Nika. Enda papa. Moja kilo nimekupatia nyumba. Si ndio? Oi, mama yangu. Enda. Kwanza. Kwani ongea. Nyumba gani? Eh? Nyumba gani bali nyumba zingine kwa nini? Alikuwa anasema zile nyumba alikuwa anapeana huko hivi nje. Si ati ni nyumba hii. Ndio hiyo. Acha unajitetea nini? Enga mzee. Na nguo. Ngua, no. Cheza chini mzee. Ngua tena. Ngua tena. Ngua anasema nisile nilikuwa nimewacha kwa topi. Nimletee. Lakini wewe. Nitakuletea toni. Nitapata 500 ama kuna. Enga mzee si ile pesa nilikutumia hata wewe. No, ilibaki 100 ngapi? Si ilibaki 500. 500. Nikakwambia nitakutumia. Na ngapi? Sasa mna kali. Makoje hii mchezo unaanza kunichezea? Sikia. No, hakuna haja niseme nitangaze. Enga usambae picha, usambae picha. Unaitwa nani kwanza? Linda. Linda. Siwezi taka kukuambia kwamba nyumba ilikuwa ameniomba. No, I don't want to tell you. Moja. Ile nyumba kwa maneno. Hapa yani hapa mmetoka hapa ndani. Hii nyumba ni yangu. Ni basi yako. Okay, ni yangu. Kwa sasa lakini alikuwa amekomboleza mtu mwingine. Alitoka huyo ulimkomboleza. Alitoka. Siko na tata kukuambia. Nguo. Hiyo unaona amefaa. Sina boli mpotikali ya. Enga msafuni kwa na msafuni kina. Lakini sulike le 500. What is it about last week? Sasa. 500 iko wapi? Kaka kiko. Enga sasa msafuni. Wacha nikueleze ukweli. Sasa fanya namna hii. Enough is enough makwa. Siliniomba nyumba. Ukaniomba nguo.
Sasa ni kitu gani unania? Endelea hapo unaniambia sijui yenga yenga kitu gani? Sasa mse sasa hii maisha gani na sasa? Mimi nakuuliza namna hii. Pepi, Pepi. Mlikuwa Pepi kama hii hii ndio chakula sasa eti. Ah, hii ndio ilikuwa mboga. Hii ndio mboga sasa. Linda. Kuna wanaume na biatu. Yeah, think of it. Look at me. Sasa mse. Mali niko nayo. Si wewe uko na pipi? Si uko na pipi? Hapa. Wait, Linda, do you mind a man who has a wife? Who minds? No, take care, fanya namna hii. Linda, wait a minute. Nasikia unaitwa Linda. Linda, yes. Tu kidogo, 1 minute. Mm-hmm. Nakuuliza makwa. Nguo ni za nani? Simama. Simama, nguo ni za nani? Ni zako lakini. 500 simeshindwa kutoa. Haya, toa koti. Nimekwambia usiniite mse. Toa koti. Mse, sasa. Sasa hivi maisha kandi. Toa koti. Yaani luko haya. Mzee. Yeah. Toa sati. Mzee, tumetoka mbali. Tumetoka mbali ndio. Mzee. Nimekwambia usiniite mzee. Mzee, angalia. No, what I'm just wondering, Linda, what hindi ongodha? No, hindi ongodha. Linda. Toa hii vitu yote. Hii vitu ilikuwa ni ya kuomba. Sindio? Anga, Linda, Linda. Don't even try. Makoa. Makoa. Bila utafanya, Makoa. Aka Max akini ona tazema ni. No, bila utafanya, Makoa. Mzee. Makoa, ufanya namna hii. Nyumba ni yangu. Sasa ile kitu ambayo ni yako, miwa na hiyo ugali na mayai yako unaacha kubeba. Sufuria ni yangu, si ndio? Yako. Kwa hivyo sasa na mesa ni yangu. Utabeba miwa yako na ugali weke ndani ya mfuko. Hata isinda. Ah, welcome. Kwa heri, kwa heri. Linda, Linda. Linda, Eva, Eva. Eva, mse. Yes. Mse. Welcome back. Mse. Nakwa! Mse! Endelea kukula! Mse! Ajua papa angina wale kwanga na wifu sana!